weekly time frame. Kwenye weekly time frame tunaona kuna falling wedge ambayo inatuonyesha kwamba kutakuwa na big movement kwenda juu. Kwenda kwenye daily napo ni kitu kile kile. Tukishuka kwenye 4 hour, kwenye 4 hour kama mnavyoona pattern yetu. Sasa nilikuwa nataka nionyeshe kwamba jinsi nilivyoipata hii pattern. Niliingia kwenye 1 hour. Hapo hii yake nilipata kwenye 15 minutes. No 15 minutes, 5 minutes. Kulikuwa kuna setup nzuri hapa ya double top na tunaona 1 2 3 touch ziko poa. Kwa kuja nionyeshe jinsi ya kutafuta hii hand. Kwa kwenye 15 minutes pia hapa tukiangalia tunaona kuna hii ascending channel ambayo kama mnavyoona entry yetu ilikuwa hapa kwenye point ya 0.845 hapa ndio entry yetu ipo tulipoingilia hapa hivi. Kwa hiyo kwenye 5 minutes ni sitaonekana vizuri, ila kwenye 15 minutes unaona kuna 1 2 3 kama mkitaka kuiona hapa. Touch ya kwanza hii hapa, touch ya pili, touch ya tatu hapa. Kwa hiyo iliposhuka ndio nikaingia hapa hivi kwenye 5 minutes. Kwenye 5 minutes ndio hivyo niliingia hapa, then nika retrace ikapanda juu kidogo mpaka kwenye double top, then ikashuka nikaivo mpaka sasa hivi. So kuna run almost 1%, 1.7 something like that. Yeah, kwa hiyo ndio setup yetu ya Nzdcad. Kwa hiyo tutakuwa kuna short sell mpaka hivi kwenye hii trend line huko chini, then kutakuwa na big buy hapo ya kupanda juu kama mlivyoona kwenye weekly time frame. Kwenye weekly time frame ndo kama hivyo, mnaona ni kuna setup nzuri, kuna touch ziko nzuri, hii touch kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu kuna double bottom. Kwa hiyo obviously ikifika hapa hivi tutasubiria maybe week and then tufanye correction tutabai. Ya ndo kama hivyo setup yetu leo ndo hii hapa tulioingia. Iko kama hivyo, ipo very clean setup. Na huwa napenda kuwa na risk to ratio ya 1:3. Kama hapa hivi ni 18, kwa hiyo kwenye ratio 3 hapo itakuwa ni ngapi? 54 almost there. Kama hivyo. Kwa hiyo nasubiria ifike hapo. Then baada ya hapo basi tutakuwa tushamaliza mchezo. Alafu kitu kingine napenda kuongea, session nazotumia sana kuingia ni London session na overlapping session kwenye session ya London na New York. Hii mnavyoiona hii hapa ambayo ni kama ya njano fulani hivi. Ni njano, sio kama ni njano. Kuna ya kijani, session ya kijani hiyo na hii ya njano. Sasa hii ya njano ni overlapping, yani overlapping between London na New York. Kwa hiyo mnapenda sana kuingia maybe 2 hours before London, huwa napenda kuingia. Au kipindi cha London sometimes unapata kuna setup nzuri unazichukua pia. Kwa hiyo hicho nacho nikichukua hadi hapo. Kwa hiyo ndo kama hivyo setup yetu ni hiyo. Watu yuzidi kuisubiria. Kama mnavyoiona iko very clean setup. Kwa hiyo ni hicho tu kwa leo. Asanteni sana.